Mbangu kutoka Zanzibar kavuka maji kaja kuiona Simba. Mjomba, nazungumzaje kuhusiana na hiki ambacho Simba amekifanya, lakini kama shabiki wa Simba mmefuzu lakini kama sura hazina furaha? Hapana, imetokana na mpinzani mwenyewe. Unajua Simba ni klabu kubwa. Sasa tumefuzu tangu tukiwa kwao. Kwa hiyo hapa tulikuwa tunatimiza ratiba tu. Na ilikuwa ni wakati pia wa kocha kuangalia kikosi chake. Ndio maana umeona hiyo rotation iliyotokea. Lakini pengine watu wanasema nguvu kubwa ambayo imewekezwa katika mchezo wa awali leo ndio imekuja kuwapa manufaa. Wakati tunakwenda kule kucheza na wale, ile benchi la ufundi lilikuwa pia na kazi ya kuangalia nguvu ya adui. Kwa hiyo haikuwa na sababu na maana, kwa sababu sisi tayari tunasonga mbele, tunaendelea mbele, tuna mechi kubwa, tunaenda kukutana na wakubwa wenzetu. Haikuwa na haja ya kutumia nguvu kubwa sana. Ndio hiki umeona kimetokea kilichotokea. Na unasemaje kuhusiana sasa na michezo ya ligi inayokuja, kwa sababu hapa tushamaliza hichi kibarua, mmeenda katika hatua makundi, kitu ambacho kawaida kwa Simba? Huu mwaka ninakwambia ni mwaka wa Simba Sport Club, na bahati nzuri benchi la ufundi mara hii limesheheni na limeshiba. Kwa hiyo hatuna shaka, kocha ni mpya na kocha ni mwenye uwezo. Kwa hiyo mwaka huu ni mwaka wa mataji. Watu wanajiuliza kwa nini jezi umeitia kwenye mfuko wa plastiki, hujaivaa leo? Ulikuwa huna uaminifu kwa timu yako kwamba mtapata matokeo? Maana leo jezi umeitia mfukoni, mjomba. Tatizo ilikuwa ni size. Nimekosa size yangu na hii ilikuwa ni size ndogo, ndio maana umeona nimeshindwa kuivaa. Siku Simba wanazindua jezi wewe ulikuwa umeshazipata. Imekuwaje leo jezi size huna, mjomba? Jezi nilitegemea, kwa sababu kwa tiketi nilotumia kuingia ndani package yake ina jezi. Kwa hiyo nilijua nitakuta jezi yenye size yangu huko, lakini bahati mbaya watu wakawa wameshaziwahi. Nimekwenda mwisho kabisa. Kwa hiyo ikabidi tu nichukue ile kuwepo ambayo hainitoshi. Kwa hiyo umelipa pesa lakini size ya jezi haikutoshi. Ni kwa sababu mimi mwenyewe nilichelewa kufika. Shukrani. Asante sana.